Na mjue sisi wote tumesimama imara kama Jubilee. Na tumesimama imara nyuma ya kiongozi wa taifa na kiongozi wa chama chetu cha Jubilee. Na sisi wote tunaamini ya kwamba Jubilee hii tutashinda ile kura ya pale Kibra. Hiyo kura ni ya Jubilee. Sisi wote tutahamia huko tufanye campaign mpaka tuhakikishe kwamba hiyo kiti inakuja Jubilee. Ile mtu ya kitendawili alishindwa na mambo ya Kibra. Kibra sisi ndio tumeenda tukajenga barabara, tukajenga mpaka choo. Unajua kama mahali hakuna choo jameni, na wengine hata hawana aibu, wanasema ati hiyo ni bedroom ya mtu fulani. Sasa bedroom ya mtu fulani hakuna choo mpaka serikali inaenda kujenga choo kwa pole. Sawa tu. Milioni moja. Ehe. Umoro baje. Angamoyo wangare. Milioni moja. Milioni moja mia tano. Milioni mbili. Ehe. Milioni mbili mia tano. Ehe. Milioni tatu. Aya. Kwa hiyo pesa milioni tatu, milioni moja nimepatiwa na mkubwa yangu anaitwa Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya. Sawa sawa. Wapi makofi ya rais? Very good. Atandeni sana. Aya, very good. Aya. Aya. Chama wanatoa yao. Sasa sisi tukiwa viongozi hapa ushike yetu boss. Aya. Tunajua wale yao wanaonekana tunarudi na pesa kutoka. Okay. Waike hiyo. Ngoa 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 ni Rubei. Aya, mimi nafuata. Abe Sudi. Gavana wetu bwana Mandago Jackson ametuletea 1100. Pigeni Mandago. Mheshimiwa Kaleb Kositany wa kule Soi 1070. Na huyu Sudi shilingi milioni mbili. Mpigeni makofi. Very good. Mimi naona hii kazi inaita. MCA wetu shilingi 1050. MCA ni bano. Haya, MCA ni bameku na ramgo. Arab sang. Urobo ki Arab sang. MCA ne bago rani ga gone jeli bukanom. Gumo robo ji biju. Putinya galaba ana putinya ne.